nataka ushuhudie watu wanavyokufa. Umesema mimi ni muuaji. Nataka ushuhudie watu wanavyokufa. Alafu ukawaambie wapumbavu wenzako kwamba tunaua. Hapana. Onye. Fanya kazi yako. Subiri. Kampeni za Bim Kubwa ni kusupport vya nyumbani, na leo nakuletea ngoma kutoka Nyanda za Juu Kusini. Ngoma inaenda kwa jina la Mstari wa Damu. Imefanywa na director bora wa muda wote, wanamuita Ben Loyo. E bwana, bila kupoteza muda tuondoke. Ujamaa anaitwa Kita, ni askari ambaye amekimbia kambini akidai kuwa kazi ya askari ni kumwaga damu. Kita ndoto yake kubwa ni kuwa photographer. Hivyo alipotoka jeshini alikimbilia kwenye msitu wa Ngosi. Katika kuzubazuba akiwa anapiga picha huko na kule, ndipo akakutana na kitu cha kustaajabisha sana. Ni maiti za watu ambazo zimetupwa jalalani, yani ni nyingi kweli kweli. Ah, jamaa alichanganyikiwa. Akaanza kupiga picha kisha akatuma kambini. Punde si punde Kita aliona washikaji ambao walikuja kutupa maiti nyingine. Hapa ilibidi Kita avae askari kisha aanze kuwafuatilia. Lakini kwa bahati mbaya akawa amekamatwa. Ndio pale sasa akawa amepelekwa kule kambini. Kuna washikaji kibao sana ambao wamekamatwa. Ni mwendo wa kunyonywa damu, ukifariki unaenda kutupwa kule. Wawe, hapa ndo kama ngoma inaanza, ngoma kunoga, ngoma utamu. Yaani mundani ni vita mitutu na mitutu. Nipe sikio lako. Wanamfikisha Kite kwa mkuu wao ambaye anaitwa Dokta. Huyu jamaa ni amesomea kabisa udaktari, lakini kwa sababu ya ukosefu wa ajira ameamua kujihusisha na biashara haramu ya unyonyaji wa damu. Kite anamwambia kwa hasira, "Kwa nini unafanya uasi?" Dokta anamwambia, "Wewe mwenyewe ni muasi. Kwanza umetoroka kambi ya polisi, umekuja kupiga picha. Umeasi kituo." Kite anachukizwa na ile jambo. Ghafla inaitwa taarifa kwamba picha ambazo Kite amezipiga zimeshatumwa kituo cha polisi. Dokta anakasirika sana, anakasirika kweli, anasema, "Sasa nitakuonyesha. Konzi, chikarabash. Nete kijana mmoja mbaya afya yake mbaya mbaya hapo." Konzi bila kubisha akamleta kijana mmoja pale. Kisha jamaa akachukua risasi bila kufikiria mara mbili akamfiatua za kichwa. Kito ipo, "Acha, acha, acha." Sasa lile tukio liko linarekodiwa nalo likatumwa polisi. Kisha mshikaji bila kujali akamchukua Kite akampeleka kwa wenzake huko, afu akaendelea na mishe zingine. Yaani mshikaji katili, yani hata ajali, yani kama polisi watakuja au waje, haelewi, ana kikosi kikali, yani kiminyoka. Sasa Kite akawa amepelekwa kwenye kundi la watu ambao wananyonywa damu. Mshikaji ambaye alikuwa anamalizia kunyonywa damu akatolewa akaenda kutupwa kule kwenye zile maiti, kisha Kite akawekwa, afu ikaamuliwa kwamba zitolewe chupa tatu za damu. Kite akamwangalia mshikaji kwa unyama wake kisha akamwambia, "Wewe jamaa, hakikisha mimi nakufa, kwa maana yake nikipona hautoamini maisha yako." Dokta akamwambia, "Yaani wewe unakufa? Hivi unajua chupa tatu za damu ni dakika 15 tu. Yani washikaji zako hata wafanyeje hawezi fika on time. Yani omba dua wafike waweze kukomboa, lakini utobowi. Yani chupa tatu ni dakika 15 unakata moto, so anza kufanya maombi yako ya mwisho." Jamaa likaondoka zake kikatili kudada deki. Sasa tunarudi upande wa pili. Afande Boni anaonekana analeta taarifa hapa kwa inspector mkuu. "Mkuu, kuna picha zimetumwa zikionyesha maiti nyingi zimetupwa jalalani, lakini mbaya zaidi kuna video imetumwa ikionekana kuna mtu anauawa na pembeni ana kana Kite." "Kite? Hivi Kite anajiona nani? Hey, kuja mambo na anaua hivi watu. Anaua watu kama wanyama. Hii serikali ya babake. Andaa vikosi. Andaa vikosi haraka iwezekanavyo. Location hapo inasoma wapi? Lake Ngosi. Okay, nenda kaandae vikosi, andaa majeshi, andaa silaha. Ndani ya dakika 30 tunakuwa tumeshafika eneo la tukio na tunakinukisha chap wala." "Yes sir." Boni akaondoka zake kisha akaenda kuandaa majeshi. Tunarudi upande wa pili, kambi ya magaidi. Hali inazidi kuwa mbaya. Kite anazidi kushuhudia tu watu wakipoteza uhai. Sasa wakati yule nesi akimchoma sindano kwa ajili ya kunyonya damu, Kite aliongea maneno machungu sana, akamwambia kwamba, "Kwa nini wewe ni mkatili kiasi hicho? Wewe ni mwanamke mrembo, ilibidi sasa hivi upo na familia yako unamhudumia mume wako. Kwa nini unafanya ukatili?" Mlinzi akaja akasema, "Acha kelele, acha kujikuta kidume wewe." Kisha akamwambia yule nesi, "Maliza haraka, ondoka." Pembeni yake Kite kulikuwa kuna dogo mmoja anatia huruma sana. Anamwambia Kite, "Naomba unisaidie brother. Naomba unisaidie dogo Kakonda, yani damu zimekaribia kuisha kabisa. Kiukweli hata mimi mwenyewe imenihuzunisha sana kama msimuliaji." Lakini Kite hana namna. Yeye mwenyewe kapigwa pingu. Kwa ilibidi tu amtizame yule dogo kwa huruma sana, ili swala lilimuumiza sana. Ila anageuka upande wa pili, anarudi tena anakuta dogo kashafariki. Da, hii ilimuumiza sana. Kite leo ilimuuma sana, lakini alikuwa hana cha kufanya. Wakati nesi anakuja kumtoa yule dogo, Kite aliongea maneno ya uchungu sana, akamwambia, "Tizama, ni mikono yako ndio imemuua. Damu yake itakulilia. Je, unataka na damu yangu ikulilie hivyo hivyo? Acha kuwa na roho hiyo.
acha kuwa na roho mbaya. Yale maneno yalimgusa sana Nesi. Ikapelekea Nesi apate huruma kisha aamue kumsaidia Kito. Alitegesha sindano kama inanyonya damu kisha akachukua funguo akaitupa pembeni kwa Kito akaendelea na mambo yake. Kito akajivuta kisha akafanikiwa kuichukua funguo akaweka mfukoni. Baada ya muda mfupi Kito akajifanya amefariki. Kisha Nesi akatoa taarifa kwa afande. Mmoja ameshakufa huyu. Dokta akaja kudhibitisha. Akamtizama Kito kisha akasema, "Mbwa tatu zimetoka hapa." Ndio mkuu. Nesi alijibu. Akamtizama machoni kama ana wasiwasi hivi, lakini akaamua kukausha. Wakambeba Kito kisha wakaenda kumtupa polini. Sasa leo hawa jamaa watacheza segeli. Wasichokijua ni kwamba Kito hajafariki. Sasa nisikumalizie uondo. Acha nikuachie utizame show. Sasa baada ya Kito kukimbia, alikuwa amewanyang'anya simu wale majambazi. Kisha akampigia dokta, akamwambia, "Dokta, nilikuambia hakikisha nimekufa. Sasa jiandae wewe." Dokta akaamaki. "Konzi, Konzi, ita vijana wote, andaa silaha zote kwa ajili ya mapambano." Pumbavu huyu, kumbe hajafa. Jambazi kitengo cha ulinzi naye akapigiwa simu, akaambiwa, "Andaa vijana wako hakikisha wapuuzi hawa hawafiki huku juu." Sasa Kita akawapigia simu askari wenzake, akamwambia, "Nipeni location." Wakampa location pale, bahati nzuri nao walikuwa washafika. Hivyo sasa ni mwendo wa mapambano. Bwana, hii ngoma inaendelea part 2. Siache kutufuatilia Monic Speak Entertainment, lakini pia part 2 itakuwa unyama sana, manake nitakuwa nipo na MC sana, taalamu wa mavita, ngoma za kivita. Yaani utaenjoy sana hapo, itakuwa ni weka iweke chapa ilale. Monic Speak ndio wadau wetu wa nguvu. Hawa jamani wanapiga picha kali bala. Na huu msimu wa harusi wametoa offer kabambe ambayo kwa shilingi 400,000 utapata picha pamoja na video kwa kazi za maharusi, send off, kitchen party na kadhalika. Ofisi zao zinapatikana Sinza kwa Lemi, yani ukishuka pale Nengatronics unasogea nyuma ya Lantana Hotel, nyumba namba 14. Wasiliana nao kupitia namba za simu 0764584697. Pia unaweza ukawacheck kupitia Instagram Monic Speak. Mimi hapa ni Wani Aimani aka Icon of Africa. Bye bye.